Hoya waite, waite, waite waliolala waite. Nina story nataka niwasimulie. Mohamed ni mtoto pekee. Achana na Mohamed nakupa tena. Achana na Mohamed nakupa tena. Mgeni rasmi Habiba Shabani Mtunguja, tunayo heshima kubwa kukaribisha katika maadhimisho ya siku ya mwanzilishi wa Skauti duniani Founders Day ngazi ya mkoa wa Katavi yanayofanyika hapa wilaya ya Mlele. Maadhimisho haya humwezesha mwanzilishi wa harakati za Skauti duniani Robert Baden-Powell alianzisha Skauti mwaka 1907 katika kisiwa cha Brownsea, Uingereza. Siku hii hutambulisha misingi mikuu ya Skauti ambayo ni uaminifu, utii, kujituma, kujitegemea na uzalendo kwa taifa. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa mkoa wa Katavi una jumla ya Skauti 2320 waliopo katika wilaya zake zote. Vijana hao wanapatikana katika shule za msingi, sekondari pamoja na makundi ya wakubwa. Ndugu mgeni rasmi, katika kuunga mkono juhudi za serikali na mkoa wa Katavi, Skauti mkoa wa Katavi wamefanikiwa kushiriki kampeni za usafi wa mazingira, kuhamasisha maadili mema kwa vijana, kutoa msaada wakati wa majanga na dharura. Lengo la Skauti ni kuwakuza vijana katika mazingira ya ukakamavu, uzalendo, kujitolea na kuwapenda watu na kujipenda wao wenyewe. Ndio maana tuna ile slogan yetu nasema Skauti ni msafi wa mawazo, maneno na vitendo. Tunatoa wito kwa wazazi ambao vijana wao hawajajiunga na Skauti. Ukiwa na Skauti nyumbani kwako una askari aliyekamilika. Tumewafunza kuzima moto, tumewafunza huduma ya kwanza, tumewafundisha kama hivyo unasikia kupambana na rushwa, lakini tumewafunza mambo ya dawati la jinsia, manake hata kama mdogo wake anaweza kafanyiwa matendo mabaya na jirani au na mtu mwingine, elimu ile ya kusema kwamba hiki anachofanyiwa mtoto au mtu mwingine ni sio kitu kizuri, kwa sababu wanakuwa wamepata mafunzo mbalimbali. Ila mimi niombe tu, kwa sababu hii ni shughuli ya mkoa na wewe umekuwa mgeni rasmi, haya maombi tunaomba uyafikishe ofisi husika kwa mkoa, kwa wakuu wa wilaya. Hawa vijana wanapokuwa na matukio ya serikali wanatafutwa kwa tochi kwa hali na uvumba, ila wanapokuwa na matukio yao kama wao Skauti wanaachwa wakapambane kwa hali zao. Hapa ukiangalia wilaya zilivyofika hapa ni changamoto. Nakuta kijana tu mzazi ndiye amechangia. Sawa, Skauti tunajitegemea, lakini inapobidi na serikali iwasaidie vijana kwa ajili ya kuwatia moyo wazazi, kuwatia moyo vijana wao wenyewe. Nawapongeza kwa shughuli ambazo mmeendelea kuzifanya, ikiwemo usafi wa mazingira, kushiriki kwenye zoezi la upandaji miti, lakini leo nimejionea mmeanza kutoa damu, ambayo hili ni jambo muhimu sana kwa wilaya yetu na kwa taifa, kwa sababu tunawajibika sisi kama Watanzania mmoja mmoja, tunawajibika kuokoa afya za Watanzania wenzetu. Hii damu ambayo umeitoa leo huwezi jua itamsaidia nani. Kwa hiyo ni wajibu wetu sote kuchangia damu, kuokoa maisha ya wenzetu. Siku hii inatukumbusha misingi mikuu ya Skauti ambayo ni uaminifu, utii, kujituma, kujitegemea, upendo na uzalendo kwa taifa letu. Katika risala yenu mmezungumzia mambo kadha wa kadha. Mimi kama mwakilishi, kabla ya kufika hapa niliwasiliana na mkurugenzi wangu wa halmashauri ya wilaya Mlele, na yeye binafsi anatoa pongezi na salamu nyingi kwenu kwa kuadhimisha siku hii muhimu. Lakini pia amenitaka niapokee yale yote ambayo mtayawasilisha ili niweze kuwasilisha katika ofisi yake iweze kufanyia kazi.
Na mwishoni kabisa, naomba nihitimisha kwa kusema serikali na wadau wote kwa pamoja tuna wajibu wa pamoja kuhakikisha vijana wetu wanapata fursa bora za makuzi. Tuko tayari kuendelea kushirikiana nanyi ili kuhakikisha harakati za Scout katika wilaya ya Mlele na mkoa wa Katavi zinatekelezwa ipasavyo ili kujenga taifa lenye vijana ambao ni wazalendo, watii na wanaoweza kufanya kazi kwa moyo na upendo kwa ajili ya wao wenyewe, kwa ajili ya wenzao na kwa ajili ya taifa letu. Watoto hawi awa Scout be prepared. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mgeni rasmi, sisi uongozi wa Scout mkoa wa Katavi tunakupongeza na pia tunakushukuru, na pia tutaendelea kutoa ushirikiano pale mtakapotuhitaji. Kwa majina naitwa Celestina George Asumani, ni binti aliyopo kwenye chama cha Scout. Nimekuwa kwenye chama cha Scout muda mrefu sana na nimeweza kupata mambo mengi kupitia chama cha Scout. Chama cha Scout kimenifanya nimekuwa mzalendo sana kwa sababu yani saizi naipenda sana nchi yangu, nipo tayari kufanya lolote kwa sababu ya nchi yangu. Mimi ushauri wangu kwa wazazi wote ni wawatoe watoto wao wa kike waweze kujiunga na chama cha Scout kwa sababu chama cha Scout kinawalea vyema kabisa watoto wa kike. Mimi binafsi najisikia furaha sana kwa kuwa Scout kwa sababu najifunza vitu vingi sana. Najifunza nidhamu, najifunza ukakamavu, lakini najiandaa kwa maisha ya baadaye. Naitwa Madam Diana Magwaza kutoka shule ya wasichana Mpanda. Scout ni watu ambao kwanza kutokana na mazoezi wanayoyafanya wako strong na pia ni wazalendo. Kiasi kwamba ukiwapa kazi, ile kazi uliyowapa lazima waifanye. Ukiwaambia kata gogo, watakata gogo. Ukiwaambia kuna mti hapa namna gani vipi au hautakiwi hapa, watakata ule mti. Kwa hiyo ni watu ambao kidogo ni wazalendo na ni watiifu pia.